Oya mchumba, ujue mimi nalizingua yani. Yaani kuna kipindi inafika hatua na kuwa sikuelewi. Kwa sababu wakati mwingine nakupigia simu, unakuwa unanituliza yani, unajua unanituliza alafu muone sielewi mazingira la nini. Kama unavyojua sasa hivi hatuishi pamoja, unakaa mazingira yako, mimi nakaa mazingira yangu. Sasa napotokea issue mimi nakuwa nakucheki afu nini urespond kwa wakati na kuwa nakosa kabisa mudi au nakuwa unanikata kinoma yani. Hebu niweke wazi, hebu niweke vizuri kwanza, niambie vizuri nini shida, hebu niambie nini kinachokutatiza wewe? Juma, kwani wewe shida yako nini? Ukinipigia simu napokea, message najibu kwa wakati. Sasa wasiwasi wako unakuwa nini? Mpenzi wangu. Mimi ni wa kwako tu. Mimi nikiwa niko nyumbani, kuna kazi nakuwa nazifanya. Alafu kama unavyojua mimi nakaa na wazazi, sikai peke yangu Juma. Haya kama sasa hivi hapa nimejiiba tu, yani hata kuaga sijaaga. Lakini kwa sababu tunakupenda mpenzi wangu nimeamua nije. Sio unacholalamika ni kitu gani mpenzi wangu? Mimi nakupenda wewe tu Juma, naomba unielewe. Usiwe na wasiwasi, naomba uniamini Juma mimi. Yaani hapo tu yani mwanangu, mimi ushanimaliza tayari mpenzi wangu. Hasira zote zimeisha kabisa. Say I love you so much Adija. Nakupenda kinoma noma yani. Unayesu na anatumia message. Unajua mke wangu, hakuna kitu kizuri kwenye hii dunia kama kuwa na furaha. Haswa sisi ambao wanandoa. Ukiwa na furaha kwenye ndoa yako, hata kama hauna pesa, ila unajihisi kuwa kati ya wale watu ambao wana furaha kama wana pesa. Nakupenda sana mke wangu. Umekuwa ni sehemu kubwa sana ya ushauri. Umekuwa ni sehemu kubwa sana ya kusupport kazi yangu. Nakupenda sana mke wangu. Kwangu mimi najisikia furaha sana mume wangu kusikia hivyo, na inakuwa ni hali ya kunitia moyo. Kiukweli mimi natamani sana mume wangu uwe ni mwenye furaha kila wakati. Unajua kazi yako ni ngumu. Kazi ya polisi ni ngumu. Muda mwingine unakutana na maarifu mkorofi. Unakutana na vitu vingi sana mume wangu. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kuweza kukuhakikisha unakuwa na furaha, kuweza kuhakikisha unakuwa uko sawa. Nakupenda pia mume wangu. Wewe ni mhalifu moja kwa moja. Na kwa ushahidi uliojitokeza na uliojitosheleza, ni umehusika moja kwa moja kwenye tukio ambalo limetokea jana, kwenye tukio ambalo limehusishwa kupigwa kwa risasi kwa yule kijana wa yule tajiri ambaye mlienda kumvamia. Na yule kijana sasa hivi yuko hospitali na hali yake ni mbaya zaidi. Baba yake umemuua. Kwa hiyo huna hata nafasi ya kukata rufaa. Kesi yako moja kwa moja wewe unakwenda jela. Afande, kiukweli nakosa kitu cha kujitetea, lakini naomba mnipunguzie kifungo. Mimi niko tayari kutoa ushirikiano, na ile nimeifanya si kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu ya mpenzi wangu. Mpenzi wangu anaumwa sana. Kwa nikaangalia sema kupata haraka nikakosa. Kwa hivyo kujadili na mimi nikawa kwenye katika ile kati ya ile deal. Kwa hiyo afande, niko tayari kutoa ushirikiano katika hili. Naomba mnipunguzie kifungo. Mpenzi wangu atakufa. Nitamkosa mke wangu. Sasa nitamkosa mke wangu, na basi at least nimkose nikiwa namuona. Naenda kumkosa nikiwa ndani ya jela afande. Naomba unisaidie. Kirahisi kabisa unaongea, au sio? Asiyekujua wewe ni nani? Asiyekujua wewe ni, yani kilichokuwa kimebakia kwa kweli ilikuwa ni ushahidi tu. Sasa ushahidi umepatikana. For now hakuna kitakacho jirudisha nyuma. Sheria itafuata mkondo wake. Okay? Nimemaliza. Kiukweli alikuwa ananinyima uhuru kabisa kuwa na mpenzi wangu. Yaani sasa najisikia furaha, na nilifanya makusudi kabisa. Nilijua lazima atanasa, na bahati mbaya ameangukia kwenye mikono yako mpenzi wangu.
usiwaze mpenzi wangu. Yaani hilo nimeshalimaliza kabisa. Yaani yule anaenda jela, atakaa hata miaka 10. Kwa hiyo usiwaze kabisa, tutakula bata, tutaenjoy. Cha msingi mke wangu asijue. Ya, unajua ni mke wangu, kwa hiyo lazima nimtunzie heshima kama mke wangu. Kwa hiyo hakikisha mke wangu hajui chochote. Nitakupa kila kitu, nitakufanyia kila kitu, lakini hakikisha mke wangu hajui chochote. Nimlinde heshima yangu mke wangu, nimlinde heshima yake mke wangu. Sawa? Anyway, I love you so much. Ina maana huyu mwanamke hajui kama niko jela. Wala hataki kujua kabisa kwamba naendeleaje, mpenzi wake nimepatwa na nini. Yote nilikuwa nikiyafanya ni kwa ajili yake, aweze kuwa salama, aweze kwenda hospitali. Lakini mpaka sasa hivi hata kuja kujua naendeleaje. Anajua kabisa kesi yangu ni nzito. Bahati mbaya amekuja kuangukia kwangu. Kosa yote ambayo nimeyafanya ni kwa ajili yake. Sasa nini maana ya upendo hii? Nateseka peke yangu. Hata kula kwangu ni shida. Jela pagumu. Sasa hapa natokaje hapa? Nitatokaje? Ndugu zangu wote wanajua kwa mimi ni muuni. Kwa hata wakisikia hii swala hawezi kushtuka wala nini. Na ukuta ilikuwa ni mtego wake tu kwamba mimi ninaangukia kwenye matatizo, yeye apate nafasi ya kuenjoy na wanaume wengine. Ila fresh. Japo kesi yangu ni nzito. Fresh. Maisha yangu yamekuwa ni magumu sana. Yaani naishi maisha ambayo sikutarajia kama nitakuja kuyaishi. Mke wangu ambaye nilimpenda, nikamuoa. Lakini kwa sababu ya upuuzi wa muda mfupi, mke wangu nilimuua mwenyewe. Alafu nikasingizia mke wangu amefia baharini. Sasa mateso ninayopitia sasa hivi kwa sababu ya yule mwanamke ambaye nilikuwa nimempenda, nikiamini atakuwa pamoja na mimi. Kumbe sikujua yule mwanamke yule alikuwa ni mdangaji tu kama wadangaji wengine. Ona sasa maisha naishi, sina mtoto, sina chochote hapa nilipo. Mali hazinisaidii kitu, hazinipi amani, hazinipi furaha. Hasa ndo maisha gani nayaishi haya? Usi mke wangu huyu. Nikumalize. Mke wangu amekuja kuniua jamani mimi. Jamani mke wangu amekuja kuniua, mke wangu naomba unisamehe. Kwa maamuzi yangu mke wangu. Sitaweza nipitia mke wangu. Sasa mimi jamani, mimi nimekufa. Na mimi hapa ndo sina hata kumpigia kelele. Mimi ndo nimeisha hivi. Hawezi kunisamehe mke wangu mimi, hawezi kunisamehe mke wangu. Hawezi kunisamehe mimi.